So, as I had noted in our initial video, we bought a phone for Shosho. Remember, huyu ni yule Shosho wa miaka 80, mwenye ana make less than 100 bob profit per day. So, kama kawaida, the idea is kumnunulia simu na namba so that ukitaka kumbariki, unambariki directly. Nilikuwa nishampatia pesa ya kununua line, so stand by for her number. Unajua kuisoma? Sawa. Leka mbali. Shosh mwenyewe hakujua kusoma namba, so nika hijack kijana fulani hapa atusomee. Kijana, hebu nisomee hii namba. 07 Sawa. Aya, asanti. Aya, kula mahindi. Sawa. Sasa uko na namba ya Shosh, mbariki kulingana na uwezo yako, make her smile na utapata baraka. Thank you very much.